Hello guys, karibu kwenye chaneli yetu ya Oba Media Tech ili kujifunza mambo mengi kuhusu technology. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuinstall Gsm Alladin pamoja na driver zake. Gsm Alladin ni programu ambayo unaweza ukaitumia kuflash simu, ukaread password, ukareset FRP setting, ukaformat, unlock network. Gsm Alladin ni programu ambayo inaweza kutumika kwa mambo mengi. Ili kujifunza mambo mengi kuhusu Gsm Alladin, uendelee kufuatilia video zetu. Leo tunakwenda kuinstall Gsm Alladin pamoja na driver zake. Hakikisha una Gsm Alladin katika kompyuta yako, una Gsm Alladin setup na Miracle driver. Hatua ya kwanza tunakwenda kuifungua setup ya micro driver. Tunasubiria irodi kwanza. Baada ya kurodi, tunaenda kwenye ugly, tuna next. Baada ya hapo Miracle driver inafunguka kwa sura hii. Tunakwenda kuinstall driver. Driver ya kwanza ni Gsm. Tuna install. Baada ya kuinstall italeta VX hivi hapa kwamba ina feli. Tutaenda kwenye driver ya pili, tutainstall. Italeta VX kwamba ina feli. Tutarudi nyuma, tutainstall driver nyingine. Pia tutarudi nyuma, tutakuja kwenye driver nyingine, tutainstall. Baada ya kuinstall italeta VX na hapo. Hatua inayofuata tunaenda kwenye setting. Tunaenda kwenye update setting, update and security. Baada ya hapo tunaenda kwenye recover. Baada ya kwenda kwenye recover, tunaenda kwenye start now. Baada ya kurestart now, tunasubiri. Baada ya kurestart, tunaenda kwenye troubleshooting. Tunaenda kwenye advanced option. Baada ya hapo tunaenda kwenye setup setting. Tuna restart. Baada ya kurestart tunasubiri. Baada ya kurestart tunasubiri. Kana nzuri. Baada ya kurestart tunaenda kwenye keyboard yetu. Tunaminya F7.
Baada ya hapo tunasubiri. Baada ya hapo tunasubiri. Baada ya hapo kompyuta yetu itakuwa imewaka. Hatua inayofuata tunaenda kuinstall Miracle Driver. Tuna kliki, inarudi kama kawaida. Baada ya kurudi, Miracle Driver itafunguka kama ifuatavyo. Tuta-agree. Baada ya ku-agree tuta next. Baada ya ku next tutaenda kwenye driver ya kwanza. Hatua inayofuata tunaenda kuinstall Miracle Driver. Tuna kliki, inarudi kama kawaida. Baada ya kurudi, Miracle Driver itafunguka kama ifuatavyo. Tuta-agree. Baada ya ku-agree tuta next. Baada ya ku next tutaenda kwenye driver ya kwanza. Hatua inayofuata tunaenda kuinstall Miracle Driver. Tuna kliki, inarudi kama kawaida. Baada ya kurudi, Miracle Driver itafunguka kama ifuatavyo. Tuta-agree. Baada ya ku-agree tuta next. Baada ya ku next tutaenda kwenye driver ya kwanza. Hatua inayofuata tunaenda kuinstall Miracle Driver. Tuna kliki, inarudi kama kawaida. Baada ya kurudi, Miracle Driver itafunguka kama ifuatavyo. Tuta-agree. Baada ya ku-agree tuta next. Baada ya ku next tutaenda kwenye driver ya kwanza. Hatua inayofuata tunaenda kuinstall Miracle Driver. Tuna kliki, inarudi kama kawaida. Baada ya kurudi, Miracle Driver itafunguka kama ifuatavyo. Tuta-agree. Baada ya ku-agree tuta next. Baada ya ku next tutaenda kwenye driver ya kwanza. Hatua inayofuata tunaenda kuinstall Miracle Driver. Tuna kliki, inarudi. Asante kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asante.